Truphena. So unasema story ya food, is this because character wako anapenda food ama ni cause pia wewe unapenda chakula? Mimi napenda chakula. Napenda chakula sababu mwili hawezi jengwa bila chakula. Then nikuulize, like in real life. In real life. Yeah. So what's the difference between you and Truphena? Then we've established that you like food. I also like food, I have to say. I would probably play Truphena if I was on the show. What's the main difference between Truphena and Aisha? I don't think if there did difference there. Hakuna tofauti. Mimi napenda kula, sasa kwa nini ndanga? Napenda kula. Allah hata mkanilete hapa mita. Lakini Aisha napenda kuomba pesa sana, especially kutoka kwa Awiti. From what I've observed. Awiti hazi kupa. Na lakini napenda kuomba pesa in real life. Sasa pesa kwa nani apendi pesa? Lakini kuomba omba kila wakati. Na kama hauna. Okay, sawa.